na Profesa Kabudi, wewe ndio waziri wa sheria, muanze kuangalia watu wa namna hii ambao kwao ni kubadilisha takwimu. Ninafikiri kama sikumbuki, kuna sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na kuna kifungu kinasema mtu anayebadilisha takwimu za serikali anaweza kafungwa miaka miwili jela. Kwa nini hatuvitumii hivi? Unakuta mtu anazungumza makusanyo yameshuka, wakati anajua kabisa si kweli. Watu wa namna hii wangekuwa wanapelekwa mahakamani wakajustify. Katika hesabu za kawaida tu, kama mapato yanashuka, utaweza kusaini mkataba wa kujenga reli ya standard gauge yenye thamani ya zaidi ya trilioni 7? Trilioni 7 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 pamoja na viungo vyake, na kutoka Morogoro hadi Dodoma Makutopora kilomita 426. Kwa hiyo unazungumzia juu ya kilomita 726, trilioni 7, na contractor yuko kwenye site na ni reli ya aina yake. Utazipata wapi fedha kama makusanyo hayapo? Na kwa mara ya mwisho kujengwa reli tena ya narrow gauge katika nchi hii ni kwenye mwaka wa 1905. Zaidi ya miaka 100 na kitu imepita. Lakini kwenye serikali ambayo haina mapato, ambayo yameshuka, haikusanyi, utaweza kununua ndege 6 kwa mpigo mpya? Umezinunua kwa kubadilisha na dagaa au migebuka ya Kigoma? Lakini kwa nchi ambayo haikusanyi mapato, unaweza ukatangaza tenda ya mradi ambao uliachwa na ukafikiriwa na baba wa taifa tangu miaka ya 75 wa Stiglas Gorge, ambayo utakuwa unatoa megawatts 2100 tofauti na megawatts zinazotolewa sasa hivi kwa Tanzania nzima, megawatts 1460, na tenda zikatangazwa na fedha zipo, na mradi utakao kosti fedha nyingi, trillions of money, na mpaka leo makampuni yaliyochukua tenda ni zaidi ya makampuni 79. Kama huna pesa na makusanyo hayapo, utatangaza tenda ya namna hiyo, utakuja kuwalipa nini? Kama huna pesa na makusanyo ni ya ovyo, utapata wapi pesa za kuongeza bajeti ya afya ya manunuzi ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269? Kama makusanyo hayapo, utapata wapi pesa za kupeleka vijiji ambavyo vimemaliza kupelekewa umeme wa REA, vijiji 4,000, na kwa sasa hivi ambavyo viko kwenye pipeline ni vijiji 7,385 ambavyo navyo vitapelekewa? Kama huna pesa na hukusanyi, utatangazaje tenda ya kununua meli katika ziwa Victoria, ambapo katika miaka yote tangu MV Bukoba imeua watu, ndugu zetu kule
hawakuweza kupata hela ya kwenda kununua. Na sasa hivi tenda imeshatangazwa, kuna makampuni, moja kampuni ni kutoka South Korea ambao wanajiandaa kununua na kuja kutengeneza hiyo meli. Na fedha ipo. Unaweza ukatoa mifano mingi. Barabara zinajengwa, unaweza ukatoa mpaka daraja la Sibiti kule. Sasa hivi tunatengeneza barabara kwa kutumia pesa zetu zenyewe. Na processes zinaendelea za kutengeneza barabara kutoka Mwandiga. Actually kutoka Kigoma ikaunganisha mpaka Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Na kuna makandarasi wawili wanafanya kwa fedha za ndani. Kama makusanyo hayapo, utawawekaje makandarasi kwenda kutengeneza barabara zile kwa kiwango cha rami? Mifano ndugu zangu ni mingi. Kwa hiyo ninachotaka kusema Watanzania,